anapokuja sasa mtumishi wa Mungu anaitwa sio Anthony Lusekelo, anaitwa Lusekelo Samuel. Lusekelo maana yake furaha, peace. Kwa yeye ametuletea Lusekelo, ametuletea amani na furaha. Karibu kamanda, karibu. Makofi na vigelegele, muziki uko wapi? Makofi na vigelegele. Yeye ni rafiki yangu wa miaka mingi, zaidi ya miaka 30 tunafahamiana huyu Njemba. Zaidi ya miaka 30 hivi, kama sio 35 tunafahamiana huyu. Amen. Na Mungu wote ametuita kwenye huduma. Amen. Na leo hii tunatiana moyo. Amen. Haleluya, mwambie mwenzako niangalie vizuri. Baada ya miaka 30 nitakutia moyo. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Watu wa Shinyanga, haleluya. Amen. Watu mnaompenda Yesu, haleluya. Amen. Wangapi wanajisikia vizuri kuko kwenye viwanja hivi? Haleluya. Kinisaidia volume yako kaniongezea kidogo na bass, nitashukuru sana. Mathayo 21 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Betfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu akatuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni katika kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa. Hebu sema mtaona punda. Ongea na sauti, sema mtaona punda. Na wiki lazima tuone Shinyanga kwa jina la Yesu. Barikiwa na yesema amina. Nasema na wiki tutaona Shinyanga katika jina la Yesu. Na punda akionekana anapenda ama apendi, atafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu kwa Bwana. Mtaona mwana punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, yani punda amefungwa pamoja na mtoto wake punda amefungwa. Lakini anasema wafungueni mniletee. Wiki hii ni wiki ya kumletea Yesu punda. Wiki hii ni wiki ya kumletea Yesu roho zilizopotea na zilizofungwa. Ubarikiwe naye sema amina. Wiki hii ni wiki ya kuleta mavuno kwa Jehova Shama aliye hai. Mtu mmoja aseme amina kwa Bwana. Nasema Shinyanga wiki hii ni wiki ya injili, kupiga kelele kwa watu waliofungwa ili waachiliwe kwa jina la Yesu. Piga kelele, shangilia kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama ni wewe umefreshi, haleluya, haleluya, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Yesu injili yake ni habari njema. Tumeleta habari njema za Yesu. Tumeleta habari njema za Yesu. Usipoelewa wewe, kuna mtu anaelewa mahali. Usipotambua wewe, hata mimi mwenyewe namtambua Yesu anafananeje. Haleluya, haleluya. Usipomwelewa wewe, wako wanawake matumbo yalifungwa, aliposemwa Yesu Mwokozi matumbo yakafunguliwa. Leo wanaitwa wakina mama wanaonyonyesha. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipoingia mwanaume, akiingia kuna mambo yanabadilika. Alipoingia
kuna kitu kikabadilika. Anaweza kaingia Mwaigombe kwenye mji wa Shinyanga yasibadilike, lakini maadamu amembeba mwanaume Yesu, kuna mambo yanabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana nawaambiaga vijana, usibebe usora na ujanja, mbebe Yesu kwenye maisha yako. Mwanamke uliye kwenye viwanja hivi, mbebe Yesu Mwokozi. Piga kelele, shangilia jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, punda wamefungwa. Hawa jamaa walipowafungua punda, wamefunguliwa, wameletwa kwa mwanaume Yesu. Walipofika kwa Yesu, Yesu akasema, nataka kumfikia binti Sayuni wa Jerusalem, lakini nafikeje? Nahitaji punda aliyefunguliwa, ili nimpande huyo punda anipeleke kwa mwana binti mmoja, mwana mwali mmoja ambaye naye amefungwa, hajasikia taarifa za Yesu. Kwa Yesu akamfungua punda, alafu akata na mpanda punda. Naipenda Biblia inasema, wale waliokuona mpa majani na nyasi punda, ghafla kibao kikageuka. Saia wakumpa majani, wakachukua vitenge, wakachukua vitu vya thamani, wakaviweka juu ya punda, wakaitandika barabara. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu punda mwanzo hakuwa na Jehova, lakini saa hii amembeba Jehova. Maisha yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Shinyanga mambo yamebadilika, yamebadilika. Natangaza kwa jina la Yesu, yabadilike kwenye familia yako, yabadilike kwenye uzao wako, yabadilike kwenye nyumba yako. Unanielewa? Shangilia jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yesu akikuweka huru, hauendelei kuwa mzinzi tena. Yesu akikuweka huru, hauingii kanisani na vitambaa vya upako. Yesu akikuweka huru, hautembei na chumvi. Yesu akikuweka huru, hautembei na mafuta, hautembei na keki ya upako, hautembei na mapapai ya upako. Unatembea na jina lipitalo majina yote. Usiposema amina, uenda una shida. Unasema Yesu akikuweka huru, tuliokoka tumewekwa huru. Piga kelele kwa Yesu. Hatutembei na chumvi wala mafuta. Ona ndani yetu anakaa Jehova, anakaa Yesu. Jioni ya leo Bwana akuweke huru. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na watoto wako. Nasema Yesu ana haja na ndoa yako. Yesu ana haja na biashara yako. Yesu ana haja na hatima yako. Jioni ya leo nakuombea kwa Bwana ninayemtumikia, uwekwe huru kwa jina la Yesu. Wekwe huru kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaoamini kufunguliwa? Pokea neema ya kufunguliwa kama mwanapunda aliyefunguliwa. Inua mikono yako, sema nimefunguliwa. Sema nimefunguliwa. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi ni mhubiri, ninatembea, nimeona watu wengi wamefungwa. Juzi nilikuwa nahubiri Tabora, sehemu moja anaita Usinge. Watu wamefungwa. Naona watu na wahubiria kanisani, ukimaliza ibada wanakufuata. Mchungaji, nina babe people. Wanakufuata. Mchungaji, mume wangu ana mke wa 3 na amenitelekeza na watoto. Mama nakusimulia uko analia. Siku moja nilikuwa nahubiri pale Kasuru. Siku ya mwisho namaliza mkutano, mama mmoja akaja kunizuia kwenye gari. Natoka madhabahuni, yakatangulia kwenye mlango wa gari. Akasimama hapo akasema, mchungaji uondoki mpaka umenitamkia neno. Mume wangu maisha yetu yameharibika, na mpaka ninapoongea tuna wiki hayuko nyumbani. Alioa mwanamke wa pili, na huyo mwanamke amemuingiza kwenye madeni. Kwa ameshindwa kulea watoto, na huyo mwanamke wa wenyewe amemuingiza kwenye madeni. Hali yangu ni mbaya.
hali yangu si furahi, ninasali. Nisikilize vizuri, anasema kinachoniumiza, kuna wakati unakosa ibada kwa sababu na maumivu. Ukifika Jumapili kanisani, mchungaji anakulima bila kujua unapitia wapi. Nikakumbuka mtu mwenye huruma ya kweli ni Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye mwenye huruma. Mchungaji anaweza sijua unapitia wapi, lakini nina habari njema hii. Yesu anajua mahali unapopitia, na Mungu akuvushe katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na yesema amina. Nasema Jehova Shama akuvushe unapopitia. Inua mikono yako, sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Wengine vifungo vyao, unampenda Mungu lakini huwezi kulala siku 3 bila kufanya ngono na hauna ndoa. Ni mzinzi wa kupindukia, mwili unawaka kama generator. Nilihubiri mahali, mchungaji mmoja akasema mtumishi usitumie hayo maneno. Nikasema hakuna, tunatumia hawa wajinga hawa. Hawana hekima wala siri, wabwagie tu ukweli, wachague kusuka ama kunyoa. Maana hawa shirika mkiwalemba lemba hawa. Unasema mtoto simuonyeshe. Pasa, si unajua watoto wetu wanajua simu zetu kuliko sisi. Hiki kizazi unakificheje hiki? Tikisa jirani yako, mwambie wewe na hiyo kichwa hiyo kichwa maji hiyo unafichweje hiyo? Tuanze kukupeti kwa maneno ya hekima. Na hata umekuja kwenye mkutano, umetoka kuangalia picha za kijinga, na hali yako ni mbaya, na kanisani unaingia na kwaya unaimba, uenda na praise unaimba, uenda na sadaka unatoa, lakini kifungo chako ni ukahaba, kifungo chako ni uzinzi. Kila makario unayoyaona unasikia mwili unawaka. Nakuombea kwa Yesu aliye hai, wanaondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Mwokozi. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Hicho ndicho kifungo chako. Japokuwa una huduma nzuri, kifungo chako ni hiki. Una hasira, ukimkasirikia mke wako mpaka utapike kwanza, ndio moyo wako unasikia amani. Na bahati mbaya sana ukimnunia mke wako, hasira inaishia kwa watoto. Wasishike hata remote, utapiga hata usijue umepigia kona ipi. Umepiga paja au umepiga kichwani. Na hasira ni ya mke wako. Tikisa jirani yako, mwambie punguza uenda wazimu. Mwambie hiyo ni kifungo my friend. Mtu mmoja aseme amina kwa jina la Yesu. Wacha kudanganyana na hizi nyimbo tunaimba tu pambio tunaenda mbinguni. Hakuna. Mbinguni hawaendi wenye hasira. Mbinguni hawaendi wanaobeba wake za watu. Mbinguni hawaendi wanaonuniana. Mbinguni hawaendi waliovimba, waliobeba uchawi. Mbinguni hawaendi wenye vitambaa. Wanaenda waliombeba Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao sote. Pakayanda Ventiria Bakoria. Inua mikono yako, shangilia jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Haleluya. Kifungo chako ni hiki. Uko kwenye chama cha wamama, lakini kila mtu anakuogopa. Na uko kanisani, hicho ndio kifungo chako. Mtu mmoja aseme amen. Sema Yesu, jioni ya leo nafunguka. Kifungo chako ni hiki tu. Ukimnunia mume wako, hataki kuomba msamaha, unasema niache siku 2-3, angalau nitulie mimi mwenyewe. Mwambie jirani yako, hiyo ndio pepo uko nayo. Mama wewe, tikisa huyo jirani yako, mwambie hiyo ndio pepo inakutesa. Ila Yesu unampenda, lakini hicho ndio kifungo chako. Haleluya. Punda amefungwa na mwanapunda amefungwa. Hujawahi kukutanaga na vitoto, hata kikitembea utafikiri baba yake, hata kikiongea unakiona kama mama yake. Yani hata majibu ni kama ya mzazi wake. Niko kwenye hii madhabahu na kuombea kwa Mungu, watoto wako wasichukue roho yako ya uenda wazimu. Mungu awape njia ya kwao peke yao. Barikiwa mwanamke unayesema amina kwa jina la Yesu. Wako mabinti leo hawaolewi, wako vijana hawaoi kwa sababu laana za wazazi wao zinawafuatilia. Punda amefungwa na mtoto wa punda naye amefungwa. Punda amefungwa na mtoto. Jioni ya leo tutaombea na uzao wako.
Kuna ile kichwa uko nayo wewe, kichwa ngumu kama mawe ya mererani. Leo tutabonda bonda isiingie kwa watoto wako. My friend, nisikilize. Unaweza usinielewe sasa hivi, ila kuna siku utanielewa, na hata kuna wengine mnanielewa. Kitoto cha kwako, lakini wewe mwenyewe sasa hivi kichwa kimeanza kukuuma. Na hata miaka 10 hajafikisha. Ukimtuma utasikia unanituma kila masaa tu. Na kuna vitu kiongea utasikia baba anasemaga hivi. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Mtoto kukupenda sana baba au mama wala sio sifa. Mtoto kumpenda Mungu ndio sifa. Wacha kujivuna kwamba unajua mimi nikiingia mtoto wangu utasikia. Yaani unamuona anahama kwa mamaka anakuja miguuni kwangu. Sio sifa. Anaweza kukaa miguuni kwako masaa 24. Ila halitaki hata kushika mstari mmoja wa Biblia. Inakusaidia nini? Alafu nasema good boy. Wewe ni rafiki yangu, wewe unanifaa sana. Yaani wewe ndo urithi wangu. Tikisa jirani yako mwambie mtoto wako asirithi ujinga wako. Muongeleshe my friend, anakajua ka ujinga kake. Wewe msemeshe tumwambie omba Mungu mtoto wako asirithi ujinga wako. Mwambie unamtengenezea hatima mbaya. Mtu mmoja aseme amina. Mimi huwa nawekeaga watoto wangu mikono. Ambia Mungu mahali ambapo mimi nina ujinga, hiyo roho isije ikaingia kwa watoto wangu. Nalia na machozi na nilijifunza mpaka kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wangu. Mtu mmoja aseme amen. Ayubu aliutolea sadaka uzao wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Nyewe Wasukuma mnanielewa ninachoongea? Watu wa Mungu mnaelewa kile naongea? Nyewe Waha mnasikia kile naongea? Semeni amina kwa jina la Yesu. Juzi nilikuwa nawaambia watu pasa pale Usinge. Nikasema mmoja ya kitu kinatutesa watu hususan wa mikoani ni ukabila. Tunavimba sana na unyakyusa wetu na uha wetu. Umewahi kutanaga na muha kwenye kona zake? Unaweza kufikiri hajawahi kuokoka hata siku akikwambia ish. Bwana unaweza kufikiri hajawahi kuokoka. Ameokoka maeneo mengi yote lakini hapa kutana na Msukuma kwenye hengo zake. Ila sasa msije mkanichukia watu wa Mungu. Mimi si mnanipenda? Moja kitu kinamaliza watu ni asili zao. Tabia za asili zao zinawamaliza. Wangapi mnanielewa? Niliwaambia watu mahali fulani nikasema Musa alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anajivunia. Na anasema hakuna mtu mpole duniani aliyewahi kuweko na aliyewahi kutokea kama Musa. Sema amen. Lakini wote mnaosoma Biblia mnajua njemba ambayo ilikuwa na hasira mpaka iliua ni Musa. Pamoja na Mungu kumuita mtumishi wangu mpole hajawahi kutokea. Wangapi mnakumbuka Musa aliwachanisha watu kule Misri na akachinja Misri na akafukia kwenye mchanga? Tikisa jirani yako mwambie yani wewe hiyo pepo kidogo tu ndio inakutesa tesa hiyo ndogo ndogo. Hujawaua kwa visu lakini wengi umewaua kwa umbea. Ni mbea mpaka unakaukiwaga na maji. Na kanisani upo lakini mnafiki wa kupitiliza. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, hicho nacho kifungo kikuachie, kifungo cha kuwatawanya watu kanisani na kuwapoteza watu kanisani kwa sababu ya kinywa na maneno yako. Ningeongea na watu wangeshangilia jina la Yesu Kristo. Kuna watu ni wambea na ni wanafiki. Kwa jina la Yesu Shinyanga wanafiki wote ndani ya kanisa la Bwana wafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako, shangilia jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Musa mpole lakini alifanya nini? Aliua. Na ndio maana wakati Mungu anamtuma Musa, wakati kwa mzee Yethro kule, Mungu anamtokea kwenye kijiti kinachowaka moto. Anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu Misri. Nataka uende unichukulie watu wangu utumwani. Musa aliongea nini? Alimwambia Mungu mimi nina kigugumizi sijui kuongea. Tuma kakaangu Haruni mkubwa, mimi ni mdogo. Sasa wale mnaosoma Biblia juu juu mmekamata tu hiyo Musa alikuwa na kigugumizi. Na wale wengine mnaenda mbali zaidi. Mungu ni rehemu nikumbuke. Unajua na mimi nina kigugumizi kama Musa, sijui kunyosha maneno mazuri lakini wewe ndio unajua kunyosha maneno. Mtu mmoja asema amen. Usifikiri kweli Musa alikuwa na kigugumizi.
Lakini usifikiri kigugumizi ndio ilikuwa sababu ya kutokwenda Misri. Alikuwa anajua kule ana msara. Alikuwa anajaribu tu kumwambia Mungu, Mungu, mimi naweza nikaenda Misri. Kuna mawili, naweza nisirudi na Israeli wenyewe usiwapate. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa akatengeneza sababu kwamba nina nini? Nina kigugumizi. Sema kifungo. Tikisa jirani yako mwambie sema vifungo vibaya. Sema amina kwa jina la Yesu. Musa ndiye aliongoza wana wa Israeli. Walipomletea masente prede hapo njiani, Biblia inasema akakusanya Walawi wote. Akasema Walawi wote kaeni upande huu. Alafu wote jifungeni upanga kwenye paja. Sema amen. Na yeye mwenyewe akajifunga upanga kwenye paja. Alafu akasema mmemkosea Mungu, jamaa alichinja watu 3000 siku hii. Kilichofanya Musa asione Kanani ni kupiga mwamba mara ngapi? Ilikuwa ni nini ile? Hasira. Tikisa jirani yako mwambie Mungu akukomboe na hiyo hasira. Mwambie ndoa yako haina shida, wewe ndo una pepo hiyo ndogo hiyo. Na tusumbua wachungaji mpaka tunakaukiwa mate. Tunavunja roho ya mateso, ndoa inayoharibika. Hakuna shida, wewe ndo una pepo hizo ndogo ndogo. Na jioni ya leo ufunguliwe kwa jina la Yesu Mwokozi. Inua mikono yako, piga kelele, sema ninapona kwa jina la Yesu. Punda alifunguliwa, na wewe ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Na wanaume ombeeni wake zenu, na wanawake ombeeni waume zenu. Wengi wamekuja kwenye ndoa na roho zao za nyumbani kwao. Sema amen. Mnataabika tu kwamba unaenda kubeba mafuta ili ndoa yako ipone. Shughulikia tabia. Na tabia haziondolewi kwa mafuta wala chumvi. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Wangapi mnampenda Yesu? Wangapi mnamfurahia Yesu? Kuna mtu mwingine aliteswa na roho za vifungo. Anaitwa Daudi. Jamaa alikuwa mpako mafuta Mungu mzuri sana. Lakini haya ni yaonayo yalikuwa yanamtesa kupita kawaida. Hebu sema haya ni yaonayo. Kuna vijana mko kanisani lakini haya mnatabika, na hapa wengine mko mnachabo, tunaangalia kushoto na kulia, demu gani mzuri. Pepo hizo shughulikia. Na dada ukiambiwa mzuri una miguu mzuri, wewe una miguu yoyote mizuri wewe. Wewe wa kawaida sana. Jamaa kila hiyo mkata amekuacha, miguu yote mizuri imeenda. Kaa vizuri tu na Yesu peke yake aliye hai. Mtu mmoja apige kelele, shangilie jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, sema ninapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi ndo mtumishi peke yake aliyefanya dhambi za uzinzi mpaka aliua askari wake. Lakini kwa wale mnaosoma Biblia mnajua hiyo dhambi, hiyo roho aliikuta wapi? Na hiyo tabia aliirithi kutoka wapi? Sema amen. Na ndio maana mnaosoma Biblia nenda kaangalia Zaburi ya 51. Daudi anasema, "Ee Bwana unirehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako." Alafu pale chini anasema, "Mama yangu alinichukua katika mimba ya hatia." Manake Daudi aliacha kuomba toba, alishtaki dhambi ya mama yake kwa Mungu, kwamba dhambi nayo ni buruza, sio ya kwangu. Kuna mali nimeirithi. Punda amefungwa na mtoto wa punda amefungwa. Na kuombea kwa Mungu aliye hai, jioni ya leo Yesu afungue watoto wako. Yesu afungue mume wako. Ubarikiwe na nielewa, nasema Yesu afungue kila unachokifanya kwenye mikono yako. Yesu afungue biashara zako. Nasema Yesu afungue akili za watoto wako darasani. Anaelewa, sema napokea kwa jina la Bwana wa majeshi. Nasema Yesu afungue huduma yako iliyofungwa. Una huduma nzuri lakini haisogei. Wanakwaya, Yesu wapeleke umbali mrefu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yesu akiwa na haja na mtu hajawahi kumshindwa. Yesu akiwa na haja na mtu hajawahi kumshindwa. Na mimi maombi yangu kwa Mungu, Mungu ana haja na ndoa yako. Mungu ana haja na mume wako. Mungu ana haja na maisha yako. Unampenda Mungu lakini umefungwa. Maisha yako yamefungwa. Punda alipofunguliwa alitandikiwa vitu vya thamani,
akatembea kwenye vitu vya thamani. Ukifunguliwa, maisha yako yanakuwa huru. Ukifunguliwa, heshima yako inakuweko. Mtu mmoja aseme amen. Watu wa Mungu, mtu aliyefungwa hata uchumi wake unafungwa. Si ni kweli? Mtu aliyefungwa hata hatima yake inafungwa. Kuna watu wanabidi kufanya kazi, lakini kila wanachokifanya hakina matokeo kwa sababu wamefungwa. Jioni ya leo nataka nikuombee. Yesu wa msalaba aachilie neema na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina yenye nguvu kwa Bwana. Nasema jioni ya leo Bwana ayafungue maisha yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Mlioko kwenye viti kule, tusogee karibu. Tusogee tu karibu. Naomba tu tusogee ili tuombe pamoja. Jesus. Sogea tu tuombe pamoja. Mungeambiwa mkakanyage mafuta, mungekimbizana mpaka mkanyagane. Lakini Mungu anahitaji kukusaidia. Barikiwe tu dada yako. Naomba hata dada zangu msogee tu. Wala hatuwabadilishi dini wala chochote. Tunaomba pamoja tu. Langu liyebeba mtoto na wewe usogee. Praise team kama watatu vinahitaji hapa. Kombe usogee. Mama zangu mliobaki pale kwenye viti, mliobeba watoto, huenda Mungu akasaidia hata watoto mliowabeba. Acheni kulinga, mna chochote cha kulingia. Maisha yenu mnamhitaji Mungu kuliko Mungu anavyowahitaji nyie. Wadogo zangu, dada zangu pale, sogeni tu hapa karibu tuombe pamoja. Sogeni tu hapa karibu. Sogeni tu hapa karibu. Kuna wakati utapitia, wakati ambao utakapolala Bugando utatamani kwamba neema kama hii jirudie tena. Haitajirudia. Lakini nikombe kwa neema ya Mungu, madamu neema imekuja, sogea tu kwa neema ya Mungu. Sogea tu kwa neema ya Mungu. Dada zangu mliosimamia pale tu, tusogee tu, niombe tu tusogee karibu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tusogee tu karibu. Mungu awabariki. Sogea tu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nikombe tu usogee. Mungu awabariki. Wanakwaya sogeni sasa. Sogeni tu wanangu. Mungu awabariki sasa. Shataka ya labako. Sogea tu tuombe pamoja. Kiwaona watoto wetu hawa hapa mbele, maombi yangu kwa Mungu, Mungu awakumbuke. Na ni maombi ya kila mzazi kwamba watoto wako wasipite ulikopita wewe, na watoto wako wasilie kama unaijua. Adui shetani kazi yake ni kuyafunga maisha yako, na maisha yako yakifungwa huna amani, huna furaha. Wengi wamefungwa, magonjwa yamekufunga, rana zimefunga maisha yako, mikosi imefunga watoto wako, viko vifungo vimefunga maisha yako. Yesu alipomuona punda akasema mfungueni. Mtu akiwauliza neno, semeni Bwana namuhitaji. Jioni ya leo Bwana anahitaji kuyafungua maisha yako. Jioni ya leo Bwana anahitaji kufungua watoto wako. Jioni ya leo Bwana anahitaji kuifungua ndoa yako. Jioni ya leo Bwana anayajua machozi yako. Yesu anajua unapopitia mbele za watu una furaha, mbele za watu unacheka, lakini moyoni mwako hali unayopitia ni mbaya. Hali yako sio nzuri. Amani ya moyo wako ilitawanyika na kupotea siku nyingi. Nani ayafungue maisha yako? Nani ayahurumie maisha yako? Amen. Yesu peke yake. Ndugu zangu, Yesu peke yake. Hakuna dini wala dhehebu inaweza kukufungua, lakini Yesu anaweza kukufungua. Imagine alimfungua punda, anashindweje kufungua watoto wako? Yesu wa huruma, weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Nataka unifuatishe maneno haya. Sema Yesu. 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 Unanijua. Unaijua hali yangu.
unayajua hayo. Mapito yangu Mapito yangu unayajua. unayajua. Jinsi nilivyo sina la kukuficha. Sina la kukuficha. Msaada mwingine sina. Msaada mwingine sina. Wanadamu wamenikatia tamaa. Wanadamu wamenikatia. Dunia imenikatia tamaa. Dunia imenikatia tamaa. Yesu umebaki wewe peke yako. Yesu umebaki wewe. Yesu umebaki wewe peke yako. Yesu umebaki wewe. Hali ya maisha yangu naijua. Hali ya maisha yangu naijua. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nitokee na mimi. Nitokee na mimi. Yafungue maisha yangu. Yafungue maisha. Wafungue watoto wangu. Wafungue watoto wangu. Fungua ndoa yangu. Fungua ndoa yangu. Fungua uchumi wangu. Fungua uchumi wangu. Fungua nyumba yangu. Fungua nyumba yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sina msaada mwingine. Sina msaada mwingine. Ila wewe peke yako. Ila wewe peke. Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Ongea na sauti. Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Peke yangu siwezi. Peke yangu siwezi. Weka mikono yako kifuani. Rapakote senteria bakoria. Machozi yako mwanamke, maumivu yako, funika macho yako. Unasema nahitaji Mungu anisaidie. Nahitaji Yesu anifungue. Nampenda Mungu, napenda kusali, lakini nina kifungo ambacho nashindwa kukiacha peke yangu. Kuna maisha ninapitia, namhitaji Yesu. Hali yangu namhitaji Yesu. Unasema hiki kifungo, hali niliyo nayo, namhitaji Mungu peke yake. Awe rafiki yangu, awe msaada wangu, ayafungue maisha yangu. Unasema namhitaji Mungu anifungue. Inua mkono wako kwa Yesu nikuombe. Unasema nahitaji Yesu anifungue. Nisikilize vizuri. Sijasema mkutano wote nyosha mkono. Nataka unielewe nilichosema. Unasema nahitaji Mungu ayafungue maisha yangu. Kuna mahali nimefungwa. Kuna hali naipitia. Najua niko kwenye kifungo. Inua mkono wako, nataka tukuombe. Barikiwe mama yangu. Vifungo vinaachia ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo kwenye familia yako, hicho kifungo kwenye tumbo lako, hicho kifungo ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu ninatangaza hicho kifungo kikuachie sasa. Hicho kifungo kikuachie sasa. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hicho kifungo kikuachie. Hayo mapepo na hiyo nguvu ikuachie kwa jina la Yesu. Haya, kuanzia sasa unaachiliwa huru. Unaachiliwa huru. Hiyo roho, hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inakuachia. Wewe shetani, wewe shetani, wewe shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo cha ndoa, kifungo cha familia, kifungo kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu. Hiyo pepo iliyokushikilia, hiyo nguvu iliyokushikilia inakuachia sasa. Inakuachia sasa kwa jina la Yesu. Inakuachia sasa. Haya, wewe roho, wewe pepo, Maimuna Makata Subiani, mizimu ikuachie. Weza mizimu zikuachie. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, toka nje. Haya, toka nje. Wewe shetani, nguvu za giza, kwa jina la Yesu achilia maisha yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu. Haya, achia maisha yake. Haya, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu. Kila kazi za shetani, kila kazi za shetani, haya, achia maisha yake. Haya, achia maisha yake kwa roho na moto, kwa roho na moto, kwa roho na moto, kwa roho na moto, kwa roho na moto. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Haya, fanya haraka. Haya, fanya haraka. Haya, toka nje. Haya, toka nje. Wewe shetani, wewe shetani, nguvu za giza. Haya, achia maisha yake, achia
Acha maisha yake. Haya toka. Haya toka. Toka nje. Toka nje. Haya. Kwa jina la Yesu beba huyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Adui shetani. Adui shetani. Kwa jina la Yesu. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Beba vizuri huyo. Kwa jina la Yesu. Achiliwa. Kila vifungo vikuachie. Kila pepo zikuachie. Haya shetani toka nje. Haya adui toka nje. Fanya haraka. Haya toka nje. Toka nje. Toka nje. Haya hautakaa ndani. Hautavumilia. Haya fanya haraka. Haya fanya haraka. Haya fanya haraka. Haya toka. Haya chomoka. Haya chomoka. Haya chomoka. Kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia maisha yake. Kwa roho na moto. Kwa roho na moto. Toka nje. Toka nje. Beba huyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Wewe shetani, kila vifungo vikuachie. Kila vifungo vikuachie. Vikuachie. Haya fanya haraka. Adui shetani. Haya achia maisha yake. Chukua mtoto huyo, fanya haraka. Kwa jina la Yesu. Chukua mtoto huyo. Kwa jina la Yesu. Usimuumize. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo iliyokaa ndani, toka nje. Haribika. Kwa jina la Yesu. Wewe kamera iko wapi? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Pepo, nguvu za giza. Haya mizimu. Wewe mizimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Toka nje. Haya peleka pale ndani. Kwa jina la Yesu. Adui shetani. Haya fanya haraka. Haya fanya haraka. Haya fanya haraka. Uliyekaa ndani, fanya haraka. Uliyekaa ndani, hautatesa maisha yake. Hautatesa uhai wake. Hicho kifungo. Hicho kifungo kikuachie. Hicho kifungo kikuachie kwa roho na moto. Kwa roho na moto. Kwa roho na moto. Wewe kifungo. Haya toka nje. Haya toka nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia tumbo lake. Kwa jina la Yesu. Zao wako umebarikiwa. Zao wako umebarikiwa. Kwa jina la Yesu. Adui shetani. Haya toka nje. Haya toka nje. Uliyekaa ndani, achia maisha yake. Achia maisha yake. Uliyekaa ndani adui, achia maisha yake. Kwa roho na moto. Kwa roho na moto. Haya toka nje. Fanya haraka. Haya fanya haraka. Pepo, pepo. Katika jina la Yesu. Toka nje. Wanaume wako wapi? Saidieni. Kwa jina la Yesu. Beba vizuri huko chini. Kwa jina la Yesu. Hama. Hama. Toka. Fire. Kwa jina la Yesu. Adui shetani, achia maisha yake. Achia uhai wake. Achia afya yake. Kwa jina la Yesu. Hayafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Hayafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Adui shetani, uliyekaa ndani, kila kifungo kikuachie. Hivyo vifungo vikuachie. Haya vikuachie. Kwa jina la Yesu. Vikuachie. Kwa jina la Yesu. Roho za uchawi. Kwa jina la Yesu. Wewe adui shetani, toka nje. Kwa jina la Yesu. Saidieni. Shika. Simwache peke yake. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zije kwako. Kila vifungo nazo wamefunga maisha yako. Wamefunga hatima yako. Wamefunga maisha yako. Kwa jina la Yesu. Haya hizo rozi kuachie. Haya hizo rozi kuachie. Kwa jina la Bwana wa majeshi. Haya funguka. Achiliwa. Achiliwa. Kwa jina la Yesu. Achiliwa. Kwa jina la Yesu. Kila vifungo vikuachie. Kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha yake. Achia maisha yake. Uliyekaa ndani, achia maisha yake. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka.
Achia maisha mwanamke huyu. Haya, fanya haraka. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Achia maisha yake. Achia uzazi wake. Achia uzazi wake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia maisha yake kwa roho na moto. Kwa roho na moto. Wanaume saidia kubeba huyo. Kwa jina la Yesu. Pepo, pepo, pepo. Simnaona pepo hiyo. Kwa jina la Yesu beba hapa. Kwa jina la Yesu ni hai. Hivyo vifungo vikuachie. Kwa jina la Yesu. Kwa roho na moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vikuachie. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo viachie maisha yako. Kwa jina la Yesu. Shetani, achia maisha yake. Shetani, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia maisha mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Achiliwa, funguka. Uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Funguka, wekwa huru na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu aliye hai. Wekwa huru katika jina la Yesu. Chukua mtoto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani, kila nguvu za vifungo na kuapisha kwa jina la Yesu. Haya, toka nje. Toka, toka nje. Toka nje. Fanya haraka. Fanya haraka. Haya, achia uhai wake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Uliyekaa tumboni, uliyeshikilia maisha yake kwa jina la Yesu. Haya, toka nje. Toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Katika jina la Yesu. Amini mamlaka ya Mungu aliye hai. Amini uwezo wa Jehova, yeye ambaye aliachiliwa kwetu kwa ajili ya uponyaji. Mungu aliye hai ataganga mwili wako, anaganga maisha yako, anaganga ndoa yako. Usiogope, mkutano huu ni kwa ajili yako. Pokea hiyo neema ya uzima. Rakosetema limonde masika mokore bosi atamai limakatende sena maha. Wale wote mliopita mbele mbali muingie ndani mu. Ingieni ndani hapo mara moja. Samsoni umeshughulikia Samsoni. Samsoni na wengine ambao mshughulikie na watu waliokoka. Wewe pepo, mwacha huyu kwa jina la Yesu. Mwacha huyu. Huyu ni mali ya Mungu aliye hai. Huyu ni miliki ya Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Pelekeni kule ndani kafanya huduma.